Waswahili wana maneno yao na kuambia kwamba safari ya mile 1000 huanza na hatua moja. Nadhani kwamba hili linajidhihirisha wazi kabisa kwenye maisha ya wasanii wengi sana kiwemo Diamond Platinumz ambaye ametokea kuwa kama nembo ya mziki wa Bongo Flava pamoja na mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake. Nataka nikupe tu historia fupi ya jinsi gani Diamond aliingia kwenye muziki na ngoma yake ya kwanza kabisa ilikuwaje. Sijui kama ulishai kutana na huu wimbo ambao unajulikana kama Toka Mwanzo. Ehe, sasa huo ndo ulikuwa po wimbo wa kwanza kabisa Diamond kuwahi kurekodi katika maisha yake. Ulikuwa unaitwa Toka Mwanzo ambao humo ndani ilikuwa ni kolabo ya Diamond na kakake Romy Jones ambaye right now ni official DJ wa Diamond na vice president wa WCB, na kwenye chorus akaketi bidada kujulikana kama Fatma ambaye wengi right now tunamjua kama Fetty Slay. Unaambiwa kwamba Diamond alienda na Romy Jones nyumbani kwa kina Fetty mtaa Kinondoni Dar es Salaam na kumuomba mamake Fetty awakubalie aweze kufanya kazi na Fetty, jambo ambalo walikubaliwa. Walienda studio wakarekodi, lakini huo wimbo haukufanya vizuri hata kidogo. Hii ni sauti ya Fetty akituelezea hizo struggle jinsi ilivyokuwa. Mimi nilikutana na Nasibu Diamond Platinumz, yeah. Nilikutana naye nyumbani kwetu. Mwanzo sikumfahamu. Nilikuwa namfahamu Romy. So akaja, Yesu akaniambia, nikamwambia sasa mimi siwezi kufanya chochote bila kumwambia mama yangu. Wakaja na yeye, Nasibu akaja ndani, wakaongea na mama. Mama akamwambia sawa, hamna shida. Kapangwa siku, akaja akanichukua, tukaenda Kariakoo. So tukaenda tukafanya kazi, ikaisha kama kawaida. Mimi kazi zote ambazo zilikuwa zikifanyika lazima nimrudishie mama asikilize. Safi, ikafika time ya kufanya video kwa Fredi Nyantori walifanya. A manager wa Diamond kipindi hicho, brother mmoja alikuwa anaitwa Chizo Mapene, na yeye alikuwa ni mtu wa Kariakoo. Tukatafuta nguo, tukaenda kushoot, tukapeleka sehemu hizo, TV stations. Sasa enzi hizo ilikuwa ni Planet Bongo, lakini ilikuwa ya Salama Jabe. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumekaa sebuleni, mimi, mama yangu, marehemu baba, tunatizama ile video. Salama aliponda vibaya, aliwaua kina Diamond sana. Hivi haya makoti wamezima wapi hao? Lakini yalipita yote. Yeah, so hiyo ndio ilikuwa story. Hii ilikuwa ni mwaka 2008, lakini nyota ya Diamond ilianza kung'aa rasmi kabisa baada ya kuachia wimbo ambao ulijulikana kama Kamwambie and the rest is history. Ebana, stick around for more entertainment stories, Sindio Rama K online.